Karibu. Karibu bwanangu. Na mgeni? Karibu. Karibu. Oh, na mchungaji? Ndio. Nimeshangaa mwanaume anafanya nini hapa bali? Ah. Ndugu yangu. Mchungaji, karibu sana. Ataji-introduce. Kwa majina ni Evangelist Mayoyo. Eric, unamjua? Simjui. Oh, umeruhusu mtu wa ujumbe. Twende direct kwa Biblia. Wanahubiri huku kwa ploti. Twende direct kwa Biblia. Bwana yosema kwamba kunao kondoo na kunao senge. Ukiamua kumfuata Bwana, wewe ni kondoo. Ukibaki wewe ni senge. Senge. Wewe uko wapi ndugu yangu? Uko wapi? Mimi ni kondoo. Wewe ni kondoo na wewe? Hapana, unajua anasema mjinga kama kondoo na wewe unasiheri senge. Kunao ile ya own understanding ambayo waitumia. Alafu kuna understanding ya Bwana. Wewe uko wapi ndugu yangu? Ngoja wewe ni wa kanisa gani? Yuaja Ministries. Kiwaja. Ndio. Hey, hiyo hatujaisikia. Wewe umesikia? Hiyo sijasikia lakini najua ni mpya. Ni mpya. Najua pia lazima unaambiwa ni wengi watakuja na watasema na utawajua. Wengi ndio wapo lakini sisi tuamtumikia Bwana. Hmm? Wanipata? Kuna silasi ile nyingine nilikwambia tulienda kesha. Hapa na hapa hivi inaitwa nini kanisa iko hapa hivi karibu na inaitwa nini Mweki. Eh? Na pasta akatuambia aje, fanyia wengine venye unataka kufanyiwa. Eh? Eh? Nini huyu? Anaomba. Huyu hivi ataenda hivi usikia ametutisha sadaka. Eh? Bebe lakini okoka tu leo. Mimi nasikia kwa tu mimi kosa. Mimi unaweza sema mimi ni bwana mbaya. Unajua venye baka mabibi ni tuamini. Mabibi wengine hapa wanasemanga venye mimi niko na bwana mzuri. Unakuwa umeangukia. Utaamka na niende. Nenda waacha na amani. Amani ya Bwana. Au umepata kwa hii nyumba kuko na amani. Sijui ni amani gani vile utatuacha nayo. Sisi tunakuombea amani.